Sama karibuni kwa ninyi waandishi wa habari. Nataka niweze kukondem kenye ilifanyika jana upande wa Muranga, kwamba kuna vijana walikuwa hired ku disturb deputy president asihudhurie mkutano ama asiingie kanisani. Na kwa ukweli, kulingana na ile maneno ambayo tumepata, ni kwamba na tuliona kenye ilifanyika huko, mpaka watu wawili waliweza kupoteza maisha yao. Na kupitia wale ambao waliweza kunena, wenye waliweza kuumia na waliweza kunena kwamba tuliweza kutumwa na viongozi kutoka eneo hilo. Na viongozi hawa ambao waliweza kutuma hao vijana, kutumia hao vijana kushusha furuku kwa hata kasi ya kanisa, nataka kusema ya kwamba hiyo sio nzuri. Leo hii tumepata habari kwamba commissioner wa polisi bwana Mutyambai kwamba yeye amesema nataka watu waweze kuandikisha statement wale ambao waliweza kuandamana na naibu wa rais, na ni watu wachumba kutoka sehemu ya Muranga County. Na tayari kuna mtu ambaye, kuna kiongozi mmoja alikuwa amenena kwamba watu wanakuja nini Muranga. Muranga sio kwao, wanakuja nini? Nataka niambie kiongozi huyu ambaye ni mheshimiwa Sabina Cheke kwamba wakati aliposema watu wanakuja ni Muranga na sio kwao, hiyo ndio njia moja kuonyesha kwamba anataka kusema mambo ya ukabila. Yeye anataka ajui maana ya shita ambayo iliweza kutokezea nchi kwa sababu mambo ya ukabila. Watu kusema kwamba wewe utoke sehemu hii, utoke sehemu, kwa hivyo upai kwa sehemu hiyo. Nataka nimueleze Sabina Cheke kwamba maneno yote ambayo imefanyika jana, yeye ndio mmoja wale ambao wameweza kutajwa kwamba aliweza kupanga mambo haya. Na ningeomba commissioner wa polisi achukua hatua, sio kwenda kusema kwamba wale ambao waliweza kuandamana na deputy president walipanga. Kwanza chukua yule ambaye alisema kwamba wanakuja nini naibu wa rais pamoja na ile timu ambayo walikuwa naenda kanisa, wanakuja nini Muranga. Huyo kwanza lazima ajibu alikuwa anasema, alikuwa anamaanisha nini. Jambo la pili, wale ambao waliweza kuumizwa na baadaye wakasema ukweli kwamba tuliweza kutumwa na Sabina Cheke waweze kususha hiyo furuku, deputy president asiweze kuingia hiyo kanisa, hawa ndio wa kwanza kuandikisha statement. Sio didi Nyoro na pamoja na Wahome mchumba wa area hiyo. Hawa wataweza kusema tuliona hii vituko ilifanyika, lakini wale ambaye wanafaa kuwekwa ndani ni Sabina Cheke, lazima andikisha statement. Ni kwa nini watu kwa nini ametachwa kwamba alisema ufanye kazi tutawapatia 1000 kila moja. Pili, nataka huyu inaitwa Maina Kamanda alikuwa area hiyo asubuhi yake akipanga mambo haya, lazima hata naye Maina Kamanda aandikishe statement. Sababu gani nasema hivyo? Maina Kamanda hakuna maneno wakati ule, kuna maneno lisemekana yeye alihusika kwa mambo ya ile chakula ambayo ilikuwa inapelekwa Kiambu, ile chakula ambayo ilikuwa na sumu. Yeye vile vile nataka aandikishe statement. Hii maneno ya kuacha watu wenye wale watu ambao wamesingisiwa na hii maneno na kuenda kushika wengine kusema kwamba hiyo ni kama kusuia watu ama kusuia ukweli ya mambo isisemekane kwamba ukweli fulani sionekani. So kwa hivyo nataka niambie mkubwa wa polisi, wale ambao tunataka wao uchukulie hatua, kwanza Sabina Cheke aandikishe statement. Pili, Maina Kamanda. Tatu, Murate huyu anasema ati kuna mabasi iliweza kukodishwa iweze kupeleka watu Muranga. Yeye hako na nendo ambaye anaweza kueleza polisi hii mabasi iliweza kukodishwa, ni nani alikodisha mabasi ya kupeleka watu Muranga. Lazima Murate aseme na aandikishe statement ni kina nani, ndio aweze kusaidia polisi kwa mambo ya uchunguzi. So kwa hivyo mambo haya ya kupita juu juu, nataka niambie Mutyambai
kwa heshima, ndugu yangu, you are a professional and officer, you can investigate. Hapana rukia wala ambao walikuwa kanisa. Kwa nini wale usishe nini furugu? Kama ungesishe furugu, haungaingia kanisa. Kwa nini mnaenda kwa mambo didi Nyoro pamoja na Wahome? Wewe kamata hawa culprits ambao tayari walikuwa maonyesha mbango yao. Wale walipanga. Kwa sababu hii maneno yote mezemekana kama ni elimu moja moja, na unajua sasa hivi vijana wana kazi. Wakiambia aenda pika kelele, pika nduru na upate jioni elimu moja, si atafanya hiyo kazi? Vilevile nataka niulize hawa, kwa nini nyinyi mnajua kwamba deputy president ambaye ni mwakilishi wa rais, wakati rais sasa ako nje, rais wa Jamhuri ya Kenya mwenye ana hakti anasimamia Kenya nchi hii ni William Samoei Ruto. Ni lini askari ambaye angelinda serikali, angelinda naibu wa rais, wanavyotua risasi na kutupa tiakas? Kwani hawakuwa na intelligence report kwamba kutakuwa kuna furugu? Wangekuwa wamechukua hatua. So kwa hivyo intelligence katika Kenya inaonekana kwamba imeenda chini, kwa sababu wangekuwa wamejulikana kina nani wanakuwa na mpango ya kuweza kususha furugu. Ingekuwa hiyo maneno ingekuwa imekuwa tell with. So kwa hivyo mimi nataka kusema kwamba hata naye bwana Mutyambai, mimi nataka niombe kwa heshima kwamba chukua hatua, fuata sheria. Usiambiwe na hii wakora wakora hapa kando kwamba ni fulani kimbilia kwa mtu fulani. Tunataka mambo ya sheria ifuatwe na ifanye uchunguzi. Mtu asikwambie wewe fanya hii na wewe unajua vile sheria inafuatwa. Na kama pengine uelewi, tumia senior officers wale wanaelewa mambo ya investigation. Sio watu kusema tu you order for arrest for somebody atawekwe ndani without any evidence. How? So kwa mimi nataka kusema bwana commissioner wa polisi, chukua hatua kwa wale nimetaja. Moja ni Sabina Cheke, mbili ni Maina Kamanda, tatu ni Murathe. Hii msee ambaye kasi yake ni kuchochea watu. Na nataka niseme ya kwamba ujochezi ya Murathe ambaye inaendelea katika Kenya hii, na serikali na polisi hawawezi kuchukulia hatua ama hawawezi kuonya hii chama. Mutaelewa Kenya Murathe anaongea baadaye, siku nyingine ambayo mtajua Kenya Murathe alikuwa naongea nini. Kwa sababu mtu hawezi kuongea bila anaongea. Murathe ako na uwezo gani anasimama na kuongea isipo kama yeye ni rais ya Kenya? Kama yeye ni msemaji wa serikali katika Kenya hii, kwani hakuna msemaji wa serikali katika Kenya? Ndio mtu mayor person like Murathe Musyi ambaye ameoseka anakuja kuongea na watu wote wanaweka sauti nini, wanaweka maneno yote huko. Murathe akisema kitu leo fulani atafanya namna hii, kesho unaona kitu kinafanyika. Kwani who is Murathe in this Kenya? Kwani Murathe ni nani kwa Kenya hii? Ndio kila mtu anaenda kuheshimu. Polisi wanaheshimu Murathe. Mama ministers wanaheshimu Murathe. Kila mtu who is Murathe in this Kenya? Mtu ambaye tuliweza kuhopt tu kwa chair first year ya Jubilee. Ndio sasa inakuja kwa roka sita kwa Jubilee. So nataka kusema ya kwamba incitement ya Murathe katika Kenya italeta shida. Murathe lazima awekwe chini na achunguzwe na asema neno yake. Malikani maneno yanatoanga hapo maneno. Kama kuna mtu anatumanga yeye kuongea kwa niaba yake, ajulikani nani huyo. Kwa sababu Murathe anaongea maneno tu ovyo ovyo na hakuna mtu anachukulia hatua. Anachokoza naibu wa rais, hakuna hatua anachukuliwa. Na mtu mmea paso kama MPs wakisema kitu kuhusu rais, wanachukuliwa hatua, wanawekwa ndani. Who is Murathe this one talking nonsense against the deputy president? Na hawezi kuchukuliwa hatua. Kwani hii Kenya? Hii sheria ya Kenya huwezi kuchunga kila mtu? Hata mimi sasa nikiwa MT naongea kama kiongozi. Na Murathe anaongea kama nani? Na achachaguliwa, ana watiba wote. Na akiongea anasema neno ambayo inafanyika kesho, unaona ni maneno ambayo Murathe alikuwa anasema. So kwa hivyo we have elected two leaders in each country. Moja ni rais wa Jamhuri ya Kenya na naibu wake ni William Samoei Ruto. Hii mambo mengine ya hii wengine kupita kando, nadhani niseme ya kwamba lazima hii wakora wadogodogo hii isafishwe na waekae kando. Telita cha ambayo iko Kenya hii ni ya Uhuru Muigai Kenyatta pamoja na naibu wake deputy president William Samoei Ruto. So kama nataka niseme ya kwamba mambo ya watu kuchezea Ruto kama isi kama ni anasare boy, yeye sio hiyo. Let people know. Hapa anajaribu kufanya isi kama sasa rais ako nje. Kwa nini tuheshimu naibu rais? Na yeye ndio anashikilia hatamu ya uongozi hii mpaka rais aingie. Anapoingia leo at hand over, sema your excellency, inji ilikuwa sawa sawa. Ndio mnataka chana mlipanga maneno haya.
ikapangika ndio muweze kurushusha vurugu ati kwa sababu rais ako nje. Ndio muonyeshe kwamba amheshimu rais. Eh? So mimi nataka kusema kwamba watu waruko juu, waruko chini. William Samoei Ruto atapaki kama deputy president ya Jamhuri ya Kenya mpaka 2022. Na nimeeleza watu mara kadhaa kwamba hapana yule miti isichokuwa na matunda haiwezi kupikwa na mawe. Miti ambayo kilicho na matunda kupikwa. Na hiyo ni deputy president ambayo kuna matunda ambayo wa Kenya hawa wote wataweza kukuja kufurahia kutoka 2022 na kwenda mbele. Tumeona matunda yake. Sasa hivi watu huko na pikipiki, wengine wako na wheelbar, wengine wako na mogoteni, ni wakina nani wameweza kupatia wale watu kitu? Murata wako na shilingi ngapi ambaye ameliwa kwa COVID, ameiba kwa COVID? Lakini kazi yake ni kwenda kukunywa tu kulala kwa paa, kukunywa tu na kusongeza na kuwakishia moto pekani badala ya kuota moto kupitia tumbo na hata kupitia peka nyuma. Na unakuja tangazia tu hii mtu na watu hawa pesa ila alipa kwa COVID-19. Si angepatia watu kusaidia vijana badala ya kulipa hawa pesa ya kwenda kususha vurugu kwa makanisa. Wamesaidia nani? Raila kasi yake ni kusema oh Ruto anaiba. Ewe. Ruto ameiba na ile yako ulikuwa umekula golden ile ya vijana, kazi kwa vijana, ile ya molasses, ile ya mahindi, wewe ile uliiba yote. Ni kina nani waliweza kufaidika kwako? Wewe wacheni mchinga yenu ya kuangalia Ruto isi kama ni mtoto yenu. Ruto is a leader, deputy president, nyinyi muhaptu kasi yenu, you have to please mpaka 2022 wakati atabisha kwa rais hata mtaendelea kupriest tena. So mimi nataka niseme ya kwamba mimi kama kiongozi mambo ya kuchokoza na ipo rais kupangia machafu ndio ukisemekana kwamba yeye anaweza kususha vurugu hakuna pati ya kufanya vitu kwenye jana simuliona wakenya kule walikaa kwa amani. Ruto hawezi hata ahitaji polisi kuja kuchunga watu. Watu ni wapenda amani. So hii wekora hiyo kina nani Cheke, Kamanda, Morate, wote wachotwe ndio waende kwa Kenya wakae mzuri. Na mimi nataka kusema kwamba lazima hao watu wao wanyamazishwe. Morate lazima anyamazishwe kwa sababu kasi yake ni kuchochea wa Kenya. Kamanda yeye alikuwa is the nominated MP. Hawezi kuzunguka hapa na kuzungusha Raila na kusema your excellency. Who is excellency? Raila is no longer an excellency. He is a former prime minister. Excellency is the president of the Republic of Kenya and his deputy. Not the retired, not the former one. Mwenye alichapisha kwamba yeye ni rais wa jamhuri ya Kenya. Baada ya sisi kuapisha rais ambaye anaongoza nchi. Angekuwa hii jamaa angekuwa ndani. Raila angekuwa ndani kwa mambo ya treason. Yaani hii sheria ya Kenya inakana magani? Sasa hii Raila angekuwa kamiti kwa sababu ya kujiabisha kama rais wa Kenya, baada ya wananchi, baada ya rais wa jamhuri ya Kenya kukula kiapo ya kuongoza Kenya kwa sababu alikuwa mshindi. Hii nyingine akuja hata si juzi nilishangaa, unasalamia tu ambaye alikuja kujiabisha kama rais, angekuwa kamiti. Is a criminal. So kwa hivyo nataka kusema kwamba hii mambo ya kuleta wakora ambao wameharibu katiba ya Kenya hii, hatutaki tena kuleta hao karibu. Hatutaki kuleta karibu kwa sababu ataharibu ile amani. Watu wawili waliweza kuleta Kenya hii. Ile amani ambayo tunaenjoy katika Kenya ni kwa sababu ya Uhuru Muigai Kenyatta pamoja na William Samoei Ruto. Baada ya kufanya handshake. Hii handshake nyingine ambayo imeletwa sasa hivi ndio unaona Kenya inakaa. Kenya huwezi kusema naleta handshake kwa watu wote wakae pamoja ili hali wengine wanagawanyana na kupikana. So kwa hivyo nataka kusema kwamba mimi nataka kusema watu watatu lazima wawekwe kando na wawe investigated, waangaliwe maneno yao yenye wanafanya. Hawa nimetaja Sabina Cheke, Murate na rafiki yake Maina Kamanda. Nataka niambie Sabina Cheke ni mtoto mdogo ya juzi. Haelewi ile clashes ambayo ilitokea Kenya hii. Ni watu wachache ambao waliweza kufundi vijana wale ambao wako na njaa. Ndio unaona clashes ilitokea 2007, 92 ni watu ambao walikuwa nataka uongozi. Na sisi sasa tutaki yeye alikuwa mwanafunzi siku hiyo. Haelewi mambo ya kuchochea watu na kulipa watu pesa kuenda kuchochea wengine. So nataka apelekwe class. Nataka apelekwe class ya kujua kwamba wa Kenya lazima waweke pamoja. Sio mambo ya kutumia vijana kuharibia wengine nafasi yao wakati wanaongea, wakati wengine wanaanza kusaidia wengine. So nataka niambie Sabina Cheke, you are too young ambaye hata ungeweza kupanga vitu kama hizo. Wewe ni mama mdogo ambaye ungefaa ufunzwe namna ya uongozi. Na sio kuchochea watoto, sio kuchochea wakina mama. Wale waliumia chana, watu watatu wawili waliuawa kwa sababu yao. Damu ya wale ambao walikufa jana. Wenye watalaumiwa ni Sabina Cheke, Maina Kamanda na Murate.
Hiyo damu ambayo ilimwagika nyinyi ndio mtajibu hata mbele ya Mungu. Kwa sababu kama hamungechochea ama Sabina Jega ungesema wanakuja nini en Mranga, watu wangeweza kufanya mambo haya. Kama ungesema na karibisha watu wote ni wa Kenya, wa Kenya wako na haki ya kutembea pale popote katika Kenya, mambo kama furugu kama hiyo haingetokea. Kama ukiona iko ngumu siasa, wachana siasa. Kama unaona hutaweza kuangalia watu, convince watu, wachana siasa mama. Enda boma yako, kama umeoleka enda chunga watoto, kama hujaoleka tafuta bwana, ndio hii spiti yako iende chini kidogo. Asante sana.